Taib Qurtubi asema katika kitabu chake, na kitabu kikubwa cha tafsiri cha Qurtubi ni Jami'u Ahkam, Jami'u Ahkam al-Qur'an. Asema wanavyoni wetu wasema, akthiru dhikra hadhi min ladhat, kithirisheni kukumbuka na kutaja chenye kukata ladha. Asema Qurtubi, kalamun mukhtasar wajiz, ni maneno yalofupishwa, tena ni maneno mafupi mno sana, lakini maneno haya yamekusanya tadhkira, kwa maana yamekusanya ukumbusho mkubwa mno kabisa. Na kwa kuwa yoyote mwenye kukumbuka lenye kukata ladha, basi atajirekebisha yeye, ajitie katika laini ya sawa. Ndipo yule mwenye kusema akasema, udhkuril mauta, taja mauti, kumbuka mauti, hadhi min ladhat, yenye kukata ladha. Watajahaz limasra'i sawfa yati, jiandae na kifo ambacho kitakuja, hakina maneno. Kisha akasema mwingine, udhkuril mauta, yakumbuke mauti, tajid rahatan fi dhikaril maut, utapata raha katika kuyakumbuka mauti, taksirul amali, kule kupunguza matarajio. Mwanadamu ni mtu wa matarajio, ameyapanga matarajio mengi sana, haya matarajio utayakata kwa kukumbuka amali. Angalia asemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, matarajio unayoyaweka uhakikisho wake ni wanini? Matarajio uyawekayo uhakikisho kwa amali uitendayo. Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan, yule ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, basi naafanya amali mzuri. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, asimshirikishe kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu na mwingine yoyote. Wenye kusema wasema, mwanadamu siku zote ni mtu wa matarajio mengi, na yale matarajio hayahakikishi kwa kinachohakikisha matarajio, ambao ni amali nzuri. Asema i'lam, jua, anna alhayata alamu, huu uhai ni matungu mengi, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Yani uhai wa dunia ni matungu mengi, misiba mengi, na kila mtu ajua mwenyewe ya kwamba kwenye maisha haya matungu mengi tu, ni maudhi mengi tu, haina haja ya kuulizana, bali linsanu ala nafsihi basira, na kila mmoja ajua yanayomsibu. Sasa kuna ridhaa, mtu kuridhika na analilalosibu, na kuna kufanya sakhti. Sakhti ni kuudhika na kukasirika. Hiyo ni mizani ya mwanadamu. Kwa hivyo kila mmoja uko kwenye nini? Uko kwenye mizani hiyo, mizani ya ridhaa na mizani ya sakhti, lakini hajui matungu ya uhai. Akasema wa amalun, na matarajio, yuhakikuhu amalun, huhakikishwa na amali. Ndiyo kwa sababu suratul Kahfi inasema, faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan salihan, matarajio ameyahakikisha kwa amali. Wa amalun, na haya matarajio, yunhihi ajalun, yatamalizwa na ajali. Ajali ikija yatakata matarajio yako. Wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil, baada ya hapo atalipwa kila mmoja kwa vile alivyotenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, ikiwa ni khairi alipwe khairi, na ikiwa ni shari alipwe shari. Taib Qurtubi vile vile asema, ni ijmai ya wanazuoni, wa ajma'atil umma, wamejikusanya wanavyoni, ala anna almauta laysa lahu sinnun ma'lum, mauti hayana mwaka maalum. Maneno ya Qurtubi hayo. Ajma'atil umma, umma umejikusanya kwa kuwa umefanya ijma'a, ala anna almauta laysa lahu sinnun ma'lum, kwamba mauti hayana mwaka maalum, wala zamanun ma'lum, wala hayana wakati maalum, wala maradhun ma'lum, wala ugonjwa maalum. Wadhalika liyakuna almaru ala uhbati min dhalika, ili mtu awe na utisho wa hilo, musta'iddan lidhalika, anajiandaa kwa hilo. Kwa hivyo usipange miaka wewe, usipange kwamba kuwapana vile vijizerezere wote, hao ndio kidogo tu waweke mauti mbele, na wale vijana vijana wanavyo, hapana, sivyo.
hayana mwaka maalumu wala hayana ugonjwa maalumu. Wala usiseme hapana, ukimwi peke yake ndio utakugonjwa ambao unaua watu. Hapana, waweza ukaona ukimwi na ukaketi hapa nyaka ngia nyaka toka, wewe ambao huna hata homa ya stihizai ukafa kabisa. Yani tusiweke dira kifo kwamba kuwa kwa ugonjwa maalumu au kwa mwaka maalumu. Hapana, ni ile saa wakati wako kifika na sababu aloipanga Mwenyezi Mungu. Man lam yamut bi sayfin, asokufa kwa upanga, mata bi ghairihi, atakufa kwa sababu nyingine. Tanawaatil asbabu, sababu zimeenea, wal mautu wahid, na mauti ni hayo hayo mamoja. Kwa hivyo litakiwalo, litakiwalo ni mtu kuwa na istiadad kamil. Na kwenye kufanya istiadad, pana mambo yanayomfanya mtu awe chonjo kuyakumbuka mauti. Pana mambo fulani, mfano waambiwa kana pahala pa kuoshwa mtu, waambiwa wewe hudhuria, pia hudhuria pale anapooshwa, muangalie vile jinsi anavyooshwa, utayakumbuka mauti. Kumuona ule mwenzako ugeuzwa huku akigeuzwa huku, pigwa sabuni huku akipigwa sabuni huku, ambapo yeye ilikuwa mwenyewe akijifanyia hayo. Sasa waambiwa hudhuria pahala paoshwa mtu upate kukumbuka yale mauti. Waambiwa lifuate jeneza upate kuyakumbuka ya mauti. Waambiwa akiwekwa mtu katika ile lahadi, tazama, ndipo pale tunaposema ondosheni yale matambaa yenu yale. Fujo ndio ile ondosha. Kwa nini? Kwa sababu taka watu waone apitika ondani. Ikiwa ni mwanamke, finikani, kwa sababu mwanamke hatakikani aonekane. Alisikadhani? Sasa mwanamke kama amekufa, ifiniko ile nguo kwenye kaburi. Kwa nini? Kwa sababu asionekane na watu. Lakini ikiwa ni mwanamume yote, tupa lile lile brangeti lile, weka kando, acha kaburi wazi kabisa, ondosha nguo zote zile za jeneza, wacha atolewe hivyo hivyo na sanda yake, watu wote wanamuona, watu wa gati kule gati ziwaruke, watu wa nazi nazi wachatuke, waseme kwamba yani kila mmoja yani ashtuke kiupande wake. Akionekana mtu amenyuka ni sanda tu nyeupe. Tena na ikiwezekana kwanza muwaonyeshe ndio huwa nesalale. Lakini uketu fanya mambo ya kienyeji, uficha mpaka maiti, kwani maiti ni ambari? Uificha. Uficha maiti, uficha maiti, amestitwa kwenye jeneza, jeneza zimewekwa miji nguo karibu mitano. Baada ya hapo imefungwa barabara. Na kule ufahamu amechatiwa kwenye sanda, amechatilwa na mkeka. Ah, kuna kusita namna hiyo? Haya, na kule akitolewa hutolewa kwa wudhu. Sallallahu alaihi Muhammad. Hutolewa na hukuficha. Kuna wahuni huku juu lile tambaho ndo wamelishika kama changa. Kila maiti akiletwa na wahuvuta. Kila maiti akiletwa na wahuvuta. Hupachi kumuona, ndipo pale zirukapo ngoto za kikweli kweli kupiga watoto wa watu. Mtoto mdogo akitaka kuchehu amesuguliwa ngoto. Mbona mpiga ngoto mwana wa watu? Jamani, msifanye namna hii. Wateni watoto wadogo watazame maiti. Wateni watoto wadogo waangalie mambo ya pitikao ndani ya makaburi, kwa sababu kesho wao ndio watakaotuzika. Nyinyi hata kuzika hamjui. Kuwachia ngoto watoto wa watu. Na Mtume ataka mtoto aache hivyo hivyo, muache shekhe aangalie. Kumbe ni hivyo. Mwangalie namnana, japo kuwa atakwenda kuota aseme kwenye usingizi usiku kucha, lakini kisha atakuwa barabara, ashamuona mtu anavyokufa, ataondoka ile hofu. Lakini sisi kuwakuza watoto wetu kihofu, ndio watoto wetu wakawa majabani kweli kweli, waoga kweli kweli. Ni ile mtoto pengine nyumbani umezima taa, wataka kitu wewe, wamwambia mtoto wako kanichukulie simu yangu kwenye dressing kule na ni giza, akwambie baba lakini kuna giza. Basi usiende, ukienda kuna mende. Sasa kwa nini umwambie kwamba ukienda kuna mende? Usiende ukia. Tayari takimbi siku ya pili ukimlekeza kwenye giza, yeye mwenye takumbusa lakini kuna mende. Unaona? Nani alowahiho alowekwa ni nani? Ni wewe baba. Au pengine umwambie wewe hata hicho kitu usiende huko. Rudi mwanangu. Kwa nini usimwambie rudi usiende huko? Maneno mengine mazuri mazuri. Usiende huko, kuna kadhaa, kuna jini, kuna nini, maneno kama haya kuwapa watoto. Ebo wakainukia huko, ndipo ikawa watoto wetu huogopa maiti kweli kweli. Watoto wetu hivi sasa ukimwambia kwamba kwao ni maiti atashtuka, ndipo leo siku kucha akawa babaika. Kwa nini? Tumewafundisha uoga.
Lau kwamba kwa katika kuoshwa wale watoto ambao wamepambanukiwa wale waweza kuhifadhi.